Yeke kiri yari. Yeri. Leto. Budu amaya kakurega mai. Budu amaya kakurega mai. Na kiara kakurega mai. Demo rutire pesa ko. Leto kumwira afya. Edo, le guani embuza kove. Umwira demo ku. Kire tuza kia. Ave, rafiyo. Watani uri le na ave dije kweno. Aigua. Uradeha. Apuri ha mai mai go ezi ato we ka tia na nyukwa ni agedire ndu. Woo! Gai motio ge baba ukira. Gai woo! Kaya mo haru woyo. Woo! Motio ge. Wae, wae, ikonyore. Motio ge, abu ile. Gai. Kaya mo woyo. Wae. Nike kihi. Ari ke kira kumaro si na kina la si na zakera da. Kaniyo kira biare ha mai ya tiwa no si na gu. Ni amori ke ku. Ari ke kana ki. We to kira. Ya sa wa tie ko mu ko wo kana to me aku ani. Eh? Baba. Niki ka. Baba ma eno ma ko le ko do kire. Niki ka. Ari ke adio ni ke kira kana dio ra igu ira ko mi ro si na si na zakera. To we ka ti ere u. Kumaro si ni. Kumaro si ni ni. Wa dali ara ya ji kana kiria ro si ni. Ani mau tete tiap koro. Hai, hai, hai. Ah, ikannya beli ke mana? Beli ke mana? Dia muda nih, we. I, apa uye terbetul? We orang beli ke mana? Nanti wali kuat deh, mau kuolea mazogi. Panti aku ye kau mana we? Mudua mai mai. Kau ikannya ni buruk kagai. Orang kiri kau. We kui dia ni doa mai. Tegui. Eh? Wewe kuyini ndo amai? Oh wewe kuyini ane gukwa. Waje atia kuyiga. Waje tara kenya bene genyi. Ukare gema. Eh no muraba ile yimutihura kiro thimu ni mwega. Pepe asiga no renda. Kirimo na magana meri ri na muhura kiro thimu mutiyaga. Nikuhura ndenu. Eh? Uraderu. Dikwere nyero ri. Tuta beta ithyoko. Tukiruta beta ithyoko. Ngombenye kana mugunda mukwendia muri he mai ni muigua. Sawa. Na mutiga warosi. Mara geza gerezo. Mareke, naga, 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 mukwe maikosi ani. Nui no juge koko mukikagi mai. Tene tene. Ruwe niwe chile. Vende no. Ruwa kirega mai arafu. Ni areke. Ye na beko ya torari. Tore rugaga gimana mai madasani. Niwe, dere agimana madasani. Kanyo sayo dasani. Rosa kienda pale dasani. Ndio mali iko ya tole na ko. Muno e. Iko na musene kihi. No iko. Muno e sianyo kuere ili e mwadha ni kube ni goma. Aya. Gome. Ndio kwa alie uru. Ega. Ni kidi na kiha. Wi mureke kirimi. Ukire gama. Ara go munyederu na fraidia no iko. Munye. Ya na. Wo so na kire bake. Iko na ana. Vende kia. Kwa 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 kwa